dhamira ya kuanzishwa kwa mamlaka ya mapato Tanzania. Ukisoma utangulizi, majukumu tuliopewa kwa mujibu wa sheria iliyoianzisha mamlaka ya mapato Tanzania, kuna majukumu kama tisa. Yako tisa au kumi. Kuna mambo ya kukadiria mapato, kuna mambo ya kukusanya, kuna mambo ya kuhasibu. Lakini mimi huwa napenda maeneo majukumu matatu, huwa nayarudia manne, huwa nayarudia several times. La kwanza ambalo huwa inanigusa sana ni ile function ya nne ambayo inasema kusimamia kwa makini, kwa umakini na ufanisi sheria zote za kodi za serikali. Lipo, limeandikwa. Kusimamia kwa makini na ufanisi sheria zote za kodi za serikali. Kuna neno makini na kuna neno ufanisi. Lakini lingine ambalo ni la msingi pia kwenye majukumu yetu ni kuboresha hali ya utoaji wa huduma kwa walipa kodi. Catchwords, kuboresha utoaji wa huduma. Manake, ndio maana na sisi tuna ile dhana ya continuous improvement. Working relationship with our taxpayers. Lakini la tatu ambalo ni very critical ni kupambana na kudhibiti aina zote za udanganyifu na ukwepaji kodi. Sasa hayo matatu mimi huwa nayarudia mara kwa mara na ndio maeneo ambayo huwa yananiencourage sana katika kazi zangu za kila siku. Kwa hiyo ndugu watumishi wenzangu, haya maeneo ni ya muhimu sana. Na tuwe tunapenda kuyarudia na kuyaelewa kwa mapana yake. Eneo la pili ambalo ningependa kuzungumza na ninyi, hili ni la kuwashukuru. Nawashukuru sana kwa kazi nzuri mlioifanya mwaka wa fedha uliopita na mwaka huu. Hongereni sana. Umefanya kazi vizuri. Mmefikia malengo na kwa sasa mnaendelea kufanya kazi vizuri. Niwasisitize sana, potential ni kubwa ya kuimprove makusanyo yetu tukiimarisha uadilifu na ufanyaji kazi kwa bidii. TRA kazi yetu is a noble job. Kitu chochote tunachokifanya tunakifanya kwa manufaa ya Watanzania na sio kwa manufaa ya individual ya sisi. Hapana. Na nisisitize jambo moja kwamba it is better for you to enhance skills, improve skills, work hard rather than kuwa mtumwa wa rushwa. It doesn't pay. It doesn't. Sasa hivi hatuna shangazi huko kwa wafadhili wala mjomba. It is us. Only us who can transform this country.